nimeshaingia. Niko huko kwa hiyo laini. Hiyo ya Kalonzo Misioka. Na nataka kuambia wakati ule mnaenda huko Kiambu, huko mahali huko kote tulikuwa tunazunguka kwa Jubilee, muende na mimi. Mimi najua vile wanacheka, najua vile wanafunga macho na vile wanafungua macho. Na saa hii tunawaambia wapatie Kalonzo Musyoka nafasi ndio aweze kuongoza nchi ya Kenya. Nenesa. Mkiona nikienda huko kwa Oka, saa nyingine mnaniona akina Makali, akina Mbuye, akina Mutemba, wakina Mule. Mnauliza huyu mama anafanya nini huku na tulimwacha upande ule mwingine. Nataka kusema hivi. I have direct instructions from my boss Uhuru Muigai Kenyatta. Ameniambia Recho fanya kazi na Kalonzo. Uongozi uko hapo kwa Kalonzo. Kwa hivyo you have a partner here na nyinyi mkipendwa mpendeke. Anana then. Mwendwa mwigada hii. Mkipendwa mpendeke. Tuko wengi ambao tunataka kusaidia Kalonzo Musyoka. Nikija nisongee kiti nikae. Ndio tuwe wengi. Ni sawa sawa.